pia na mungwana mwingine anaitwa Musalia Mudavadi. Si mnajua yeye ndio prime cabinet secretary wetu. Awasalimie dakika moja. Anga hoye. Muko gangari. Tuko na imani na rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi tunakubaliana hivyo. Yeye na Rigathi ndio wameshika bendera ya mbele. Na sisi tunasema kwamba katika serikali hii tunataka tuwaunge mkono, kwa sababu wale jamaa waliwacha shimo ya ajabu. Waliharibu sana mambo katika taifa letu. Hata yale rais anashikilia kwa roho ni ajabu. Akisema afungue roho, mutashangaa wale jamaa walifanya mambo gani. Kwa hivyo juhudi letu ni kuhakikisha kwamba Wakenya wote waje pamoja na tutambue kwamba demokrasia ambayo tulipitia mwaka jana, kwa sababu leo ni August tarehe 5, tunakamilisha mwaka mmoja tangu tumalize uchaguzi. Sisi tunashangaa wale watu baada ya mwaka mmoja hawajatambua kwamba uchaguzi ulikwisha na rais ni William Ruto. Ni watu wa ajabu hawa. Ni lazima tuheshimu demokrasia na tusonge mbele, na mimi na imani tukishikana uchumi wa Kenya utabadilika, na Kenya hii vile ametuongoza, hata ile heshima ambayo imepatikana kwa taifa la Kenya ulimwenguni, yeye sasa ni kama champion wa mambo ya climate change katika bara la Afrika na ulimwengu. Sisi kama wa Kenya tuko na heshima, na hiyo heshima ilitokana kwenu wakati mliamua mtu kwa mtu, mundu kwa mundu. Eh? Mukaamua ni William Negwa kanadigo. Asanteni sana. Haya. Niko na